Kericho wamelalamikia pakubwa mafuriko yaliyotokana na mvua nyingi inayoendelea kunyesha. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, ni kwa hali hii imekuwa ikitatiza biashara zao, kwani wateja hawapati hata pa kupitia, wakifichua kuwa maji yamekuwa kiongezeka kwenye barabara zao tangu mvua hiyo ilipoanza kunyesha wiki mbili zilizopita. Shughuli za kila siku viungani mwa jiji la Kericho zimetatizika. Hii ni kufuatia mafuriko eneo hilo, wafanyabiashara wakilalamikia hali hiyo huku wakidokeza kuwa maduka yao yamesalia funge. Benjamin Koech ni mmiliki wa nyumba za kukodisha, na Ebeto Ithera ni muuzaji wa duka. Na kusema ukweli, zaidi inakuja upande hii inatuangamiza, inaingia mpaka kwa maduka, kwa manyumba kama hii, inatuharibia mpaka biashara. Biashara inaisha hivyo. Sasa hizi kama magari zetu ya kutuletea misigo kwa duka haiwezi kuja. Inabidi simame huko ndio tubebe misigo na tukae ufijana watuletee misigo mpaka kwa duka kwa sababu ya hii maji. Hii ni hoteli ambayo sasa hakuna mtu anakaa kwa karibu wiki moja, hakuna mtu anaingia kwa sababu hakuna pande kupita. Sasa asiki. Nimechoka na hawa. Nimesaa tembea na hawa na kuja na kwenda huko kwa neema na tafuta hawa na rudi. Nakuja hapa hata nyumba sasa hakuna watu. Ameama yote. Hata baada ya kulalamika kwa kipindi cha muda mrefu, serikali ya kaunti hiyo imebaki kimya, wakazi hapa wakiteta si mara moja au mbili, wamebisha hodi ya usaidizi. Maana hii shida ya siku moja ama mwaka moja ama miaka mbili, imechukua muda. Tumejaribu upande hii na upande hii na kuwa mbili. Wanasema ujitengeneze. Nao ukigusa barabara kama hii tena wanakuingilia. Ulishika kutengeneza aje? Na hiyo ni kazi yetu ya barabara. Mvua ya masika imeendelea kunyesha katika gatuzi tofauti, swala la ujenzi wa miundo msingi duni likijitokeza, hasa mifereji ya maji taka katikati mwa mitaa mingi nchini Kenya. Hali kadhalika, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imeendelea kutoa tahadhari ya mvua hii kuendelea kunyesha. Idara hii imetangaza kuwa viwango vya juu vya mvua vinatarajiwa kufikia kilele mwezi huu wa Aprili, na huenda ikaathiri sekta za afya, kilimo na nishati miongoni mwa nyingine. Ruga Ival, TV 47. Kazi safi.